Amani za Rahmani, kudra zake manani na ulinzi wake kahari uwe juu yako mpendo mtazamaji popote pale ulipo na kuamkia kwa maamkizi ya watu wa peponi na Waislamu ulimwenguni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vizuri kabisa, vipindi vya wanaotafuta nuru ya haki, na muomba Allah uwe ni wewe miongoni mwa hao ambao wanaotafuta nuru ya haki, na Allah mtukufu akutakabalie amali zako zote za mwezi mtukufu Ramadhani na zile ambazo utazifanya baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani vile vile. Sema amin. Na leo tunaendelea na wageni wetu ambao wanakuja kutuzindua, kutuelimisha, kutoa katika giza, kutoweka katika nuru biidhnillah ta'ala. Si mwingine mgeni wetu ni Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Saud Hashim. Asalamu alaykum Sheikh Saud. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena. Barakallahu fik. Tubta wa taba wa mshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Amin ya rabbal alamin. Wa iyyakum. Sheikh, bila shaka leo wakati tunarekodi kipindi hiki ulimwengu unapitia janga ambalo ni janga kubwa kabisa, adhimu kabisa kwa kila aliyekuwa kidogo imani yake imedorora. Lakini pia ni kitu ambacho kinapita kama upepo kwa kila aliyekuwa imani yake ni madhubuti, uchamungu wake ni madhubuti. Lakini pia Sheikh Saud Al-Hashimi, kuna hao ambao wanashtakia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wapo wengine ambao wanaokataa uwepo wake hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema kwamba kama mnadai kwa Mola wenu Allah ambaye mnamwabudia yupo naye katika majina yake ni Ar-Rahman Ar-Rahim, kwa nini haondoi matatizo haya ambayo yanawakumba binadamu? Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Na kadhalika mimi napenda kuamkia ndugu zetu waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam wa barakatuh. Hakika ilo swali tunalisikia mara nyingi kwa watu wanaotutembelea na wanaokuja kujadiliana nasi kuhusu imani yetu. Na sio swali geni kabisa. Kwanza katika akida yetu sisi Waislamu kwa umeni, kwa tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba kwa sababu moja tu. Wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budu. Ibada. Kwa hivyo sisi hapa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtihani wa hakika ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Ndiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika lazima tusahihishe akida ya ndugu zetu Waislamu wengi ambayo wana saingine wanaweza kupotea na upepo wa au mazingira ya waliokuwa sio Waislamu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yamaana wakaathirika. Wanaathirika kwa sababu wanataka kufanya imani billahi subhanahu wa ta'ala, imani yetu juu Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile sayansi ambayo lazima ujue sababu ya kila kitu. Naam, naam. Sawa? Na hilo ni kosa kubwa. Naam, naam. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi kwa nini. Kwanza, haulizwi kwa nini. Anafanya anayotaka. Sisi imani yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwana hikma. Na hikma yake haina mfano. Kabisa. Na mwana rehma, rehma yake haina mfano. Ndiyo. Na mwana uwezo, uwezo wake hauna mfano. Jalla jalala. Kwa Kiarabu tunasema hikmatun mutlaqa, kudratun mutlaqa, ilmun mutlaq. Allahu akbar. Hiyo ndio imani yetu. Jalla jalala. Na kupitia mtihani ndio ibada. Kwa sababu zawadi aliyotufichia ni kubwa sana. Pepo, uingie peponi. Hautaingia peponi kwa ulezi, kwa uvivu. Hautaingia peponi kwa uvivu. Lazima ufanyiwe mtihani. Na Allah subhanahu wa ta'ala katubainishia katika aya namba 2, aya ya pili katika surat Tabaraka au surat al-Mulk. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo kwanza sisi tunajua kwa kuwa waumini tutapitia mtihani. Am hasibtum an tadkhulul janna? Am hasibtum, je mmefikiria mtaingia peponi? Walamma ya'tikum. Naam, naam. Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Naam. Massatum al-ba'sa' wad-dharra. Naam. Wa zulzilu. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaiwacha ni sunna. Na ajabu ukitizama
katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukisikia hadithi ya mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, ashaddu nasi balaan hum al-anbiya, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wale ndio wanaopitia mtihani mkubwa sana kushinda mtihani ya mtu yote. Allahu akbar. Sawa. Kwa hivyo sunna ya kupitia mtihani hii ni lazima. Naam. Kwa sababu tamhis ni kujua nani mkweli na nani aliyokuwa kupambanua baina ya hawa na wale, na hawa. Kuchuja. Naam, kuchuja. Allah ibarak fiki. Amin. Kwa hivyo. Naam. Tunajua mtihani lazima tupitie mtihani. Naam. Na bal sasa tuingie aya ingine ambayo inazungumzia aina ya mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala nabluwannakum, lam hapa ni taakid kuwa tutawapeni bila shaka, bila shaka yoyote. Wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin. Sawa. Allahu akbar. Allahu minhum. Tizama aya ya kwanza katika hii aya, mtihani balaa au ibtilaa ya kwanza au mtihani wa kwanza umeanzia nini? Hofu. Al-khauf. Uoga. Uoga. Mm-hmm. Khaufu. Ndio. Sawa. Ndiyo. Na hii dalili kuwa khaufu ni maradhi yani ni mtihani mkubwa. Khaufu ni mtihani mkubwa sana. Na. Kushinda upungufu wa mali na nafsi. Kwa sababu upungufu wa mali na nafsi ni vitu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kisha viandika. Khauf inaweza ikamua mtu na inaweza ikamwache apungukiwe na mali. Tizama katika mtihani wa corona huu tunaupitia. Watu kwa hofu waliopitia, watu wengine wapo yani tayari kutoa mali, kutoa nafsi, kutoa kwa sababu ya khaufu. Naam. Sawa. Kwa hivyo tunarudia swala kwa sababu hii mada ni refu sana. Turudie swala. Hapo uliposema watu wengine wanadai ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo, kwa nini haingilii? Hasa wakisema kwamba yani ni mwenye rehema mwingi wa rehema na mambo kama haya. Sawa. Naam. Imani yetu kama nilivyosema, mwenye rehema haina mfano. Kwa hivyo sisi imani yetu mtihani wote tunaupitia hapa tukiupokea kwa ridha na tukiupokea kwa imani kubwa juu Allah subhanahu na husnul dhanni billahi, dhanna nzuri juu Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kasema hata mwiba ukimchoma mtu basi ni kafara ya dhambi yake au kumpandisha daraja peponi. Na hapa nitatoa kisa. Alikuja mwanamke mmoja katika nchi za kizungu. Ndio. Na alijileta mwenyewe katika ofisi yetu ya kutambulisha Uislamu. Alivyoingia pale nikamhisi kama ana huzuni kubwa. Subhanallah. Basi tukaanza kama kawaida kuzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, uwepo wake na uwezo wake na kadha. Basi akaniuliza swala, akaniambia, nakuuliza nyinyi katika imani yenu mnapokeaje mambo ya maradhi? Subhanallah, ndio kipindi chetu. Nikamwambia maradhi sisi tunaipokea kwa ridha na yani tunajua kwa, kuwa maradhi si kitu isipokuwa vitu hivi viwili. Ima kufutiwa dhambi au kupandishiwa daraja. Allahu akbar. Naam. Subhanallah, nilivyomwambia hivi Sheikh Rashid alinambia, "What? Allahu akbar." Nikamwambia sisi hatuchukulii mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala negative. Kabisa hatuchukulii kuwa ni kitu kibaya. Baya. Bal tunakichukulia ni kitu kizuri. Naam. Bal huwa khairu lakum. Naam. Kweli tumeamirishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutafute njia za kujitibu, lakini hatulalamiki kabisa na mtihani tunaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Kwa sababu malalamishi hayatabadilisha hali yoyote. Kabisa. Aliposikia huyu mwanamke, nakumbuka paka hivi sasa hivi tunazungumza, kidogo machozi yamdondoke. Na hali sio Muislamu, sio hata amini kwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Basi akaniomba kitabu kuhusu kusoma jambo kama hili. Allahu akbar. Kwa sababu wale watu wanaishi katika
faragh. Yani katika, yani katika, wapo katika, wamepotea, hawajui wakipatwa na mtihani, waelemee wapi. Wafanye nini. Wafanye nini. Na, kwa sababu wakienda kwa madokta yao, dokta wao, wanawambia, yani stage imefikia kwa hakuna tiba. Hakuna tiba. Aha. Sasa hapo una miezi mitatu utakuwa umeshaondoka. Naam. Hapo ndio akanambia, akasema kwa kweli mimi na ndugu yangu anaumwa sana na kaisha aenda kwa madaktari na kama vile inaweza yani hakuna hope, hakuna amali yoyote, hakuna yani njia yoyote ya kumsaidia. Hamna matumaini yoyote. Hakuna matumaini yoyote. Nikamwambia sisi kwa kweli yani kama nilivyokuambia, matumaini yetu chochote tutachopitwa hapa duniani basi taawidhi yake malipo yake atakuwa peponi. Allahu akbar. Eh? Maana alitoka pale na nakumbuka nilimwaahidi kwa apitie maji ya Zamzam. Nikamwambia wewe mpe huyu ndugu yako kwa sababu haya maji ya Zamzam yana hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na hapa kadhalika tuwasahihishie baadhi ya ndugu zetu wanafikiri kuwa yani maji ya Zamzam lazima yamtoe katika ile tatizo aliyokuwa. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma Zamzam lima shuriba lahu. Lima shuriba lahu. Kwa nia ambayo wewe utainywa. Kuna watu na wajua waliinywa kwa nia ya shifa wakatibika. Wengine waliinywa kwa nia ya ushibe. na wakashiba. Allahu akbar. Nikamwambia wewe najua kuwa yani mwanamke yule alibadilika katika ile imani aliyokuwa nayo ya zamani paka akafikia kuwa kakubali kuchukua maji Zamzam na akanipigia simu akaja akachukua yale maji kwenda kumpa kumpa ndugu yake huko nchini kwa Allahu akbar. Nini dauri ya duat katika hili Sheikh? Maana kinaonyesha katika ulimwengu wa leo kuna wengi kama huyu ambao hawajui labda hata uwepo wa Allah au labda wanakataa tu uwepo wa Allah pasina kuwa na elimu kwamba ya kubainishiwa haki kwa. Kwa kweli sisi yani kazi ya da'wa kama tulivyozungumzia katika kipindi au vipindi vilivyopita ni muhimu sana kwa sababu inatuokoa sisi kabla kuwa sababu ya kuokoa wengine. Na yani ukihisi watu hasa wakipitia matatizo kama ukisoma katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitaja hii zaidi ya mara moja kwa binadamu akipitia matatizo pale ndani ya nafsi yake anajua kuna uwezo juu ya uwezo alikuwa anafikiri anao yeye unaweza kumuokoa. Ina maana hapo mganga anakuwa hayupo, daktari hayupo, kuna uwezo mwingine mkubwa kuliko mganga, kuliko daktari, kuliko mchawi. Naam. Naam. Sasa kwa hivyo sisi tutumie fursa au tuitumie fursa hii kuwa kuwaonesha binadamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo. Na lilasaf nasema kwa masikitiko kuna wengine walivyoathirika sana na mazingira yaliokuwa sio ya Kiislamu na katika Waislamu hawa ambayo hata akisikia shekhe anazungumzia kwa sababu ya balaa hii ni maasi yeye atakwambia la hii ilitengenezwa imerushwa hii kuna vita hakuna haya nani anaupinga kwa imetengenezwa au imerushwa au kadha. Sasa mfano mtu akija kumuua mtu mwingine sawa si yule aliyokuja kuua sikaja kufanya uaji nani aliyoathirika aliyouawa sawa kwa hivyo si muhimu nani kifo kimekuja sawa. Kadhalika si mashekhe wetu wakisema kuwa maasi yamesambaa na ndio maana tunapewa huu mtihani kwa mujibu ya aya dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Hata ikiwa vita baina nchi mbili au tatu au nne wewe utadhurika vipi isipokuwa ukiwa wewe na imani thabiti juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu mwenye uwezo kukukinga.
Kabisa. Sawa. Kabisa. Naam, naam. Kwa hivyo kwa nini tunakuwa wabishi katika hili? Yaani mashehe wetu au dua wetu wanatuhimiza turejee kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanasema kwamba shehe nchi ambayo imeliweza janga la corona halikujua yote haya. Tunarudia katika masala ile ile shehe husema kwamba hawaambatanishi maradhi au maafa yanayotokea ulimwenguni na maasi ya binadamu. Anasema kwamba nchi ile ni nchi ambayo haijui uwepo wa Allah, wanaabudu labda kadha kwa Allah. Naam, naam. Ajabu Sheikh Rashid. Si ndio hao wanaosema hivyo ndio walikuwa naturushia kwa rais wa ile nchi kaenda msikitini? Allahu Akbar. Naam. Ajabu. Naam. Mbona leo tunachenga wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Sindio wenyewe walikuwa naturushia, wanasema kaenda kuomba waislamu tuombeni. Subhanallah. Kwa nini tunasahau fitra? Kwa nini binadamu unasahau haraka? Juzi tu tunaambiwa kuwa yule rais kaenda na katolewa katika picha na katika TV vyombo vya habari kwa kaenda msikitini kaomba hata msamaha, kawaambia ombeni Mungu atuondoshe balaa hii yote. Na hata ukiuliza nani aliumba ardhi na mbingu na utasema Allah. Shekhe, mazingatio na Muislamu leo anataka aishi vipi pamoja na yote haya shekhe, ili ahakikishe kwamba yeye anamridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya katika surati Al-Ma'arij. Allahu Akbar. Ha? Inatueleza yote hayo. Allahu Akbar. Ma farratna fil kitabi min shay. إن الإنسان خلق هلوعا الله أكبر إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. هو تفسيري حقيقة بنا دام أمين وكتك ببارة. إذا مسه الخير إذا مسه الشر جزوعا أكيو أمين باتو نشتاد أكوان إمتو من يخوفو وإذا مسه الخير منوعا لكي باتو مالك تجريك بس نكو بخيلي إلا المصلين. اسبقوه وأنا وسالي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. نعم. كما نفوزن قمزن كسيما خوف. نعم. خوف ني مصيبة مكوبة ديو مانا الله سبحانه وتعالى كوانزية بالي. الله أكبر. شيخ هابا من يجيه كتك فكرة زانقو كتوكي. الله متكوف أنا حكم بغانكو سيما بشيء من الخوف. كيباندي. سيو خوف. Yani kwa sababu khaufu ya hapa ni hata ikiwa tutavoyona ni kubwa haitalinganishwa na khaufu ya mtu kuingia motoni wala yadhu billah. Allahu akbar. Ile ni khaufu ya moja kwa moja kule. Allahu akbar. Naam. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sifa za waumini la yahzunuhum faza'ul akbar. Allahu akbar. Khaufu kubwa ile. Aiywa. Haitawashtua siku ya kiyama waumini. Allahu akbar. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Naam. Amin. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ma'arij anatufundisha waumini wanatakiwa wazingatie au wapambane na matatizo haya kwa vipi? Allahu Akbar. Sawa? Kuwa wakiwa wanasali. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. وإذا نوصالي نوانتوا نعتجوا متميتوا صلى الله عليه وسلم كسما صدقنا إنا مويبوشا بن آدم. Sawa? Ndiyo. Na shari. Kwa hivyo binadamu anatakiwa sasa katika hiyo hofu atoe sadaka. Allah. Ya Rabbi, unipunguzie hofu. Ya Rabbi, nipe utulivu katika nafsi yangu. Kwa sababu tusisahau sifa ya waumini ambayo itaendelea paka siku ya kiyama. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Ndio maana tulipingana na watu wale waliopata hofu wakaanza kukimbilia madukani kukusanya na kusomba vitu tafkiri, yani kiyama kimesimama. Sasa mimi kinanishangaza kiyama kikisimama ataweza kula?
Umana. Ndio maana tumepingana na hiyo. Ndiyo, tumesema ndiyo. Hata hautakiwi wewe upate hofu kama na, ile. Naam, na, unatakiwa wewe ujiandalize na masaibu yote yakitokea uwe umeshajiandaa, lakini sio kwa njia ambayo tuliona na tunayoona, kwa sababu sisi ni Waislamu waumini. Tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samahani sababu wakati Sheikh wangu kipenzi, tumeona kwamba hata katika watu wa sayansi na madaktari wanalizungumzia swala zima la hofu kwamba halifai katika wakati huu kwa sababu inadorora au inazuia inaathiri kinga ya mwili, inakuwa inaathirika taathiri salbi, hata inakuwa maradhi yenyewe ya corona kumuingia na kumathiri mtu moja kwa moja ni rahisi zaidi. Wanasema immunization system unatakiwa wewe hata ukimtembelea mgonjwa usimzungumzie kitu ambao negative. Allah, usimzungumzie kuwa tumeshaandaa Sunday yako au kuna mmoja aliyoweka moyo akafa, tumesha kuchimbia kaburi. La ilaha illa Allah. Hapa nitakupa kisa kilitokea hasa. Kuna kijana alitoka hija na alikuwa na kikohozi na hicho kikohozi kiliendelea takriban miezi miwili. Sasa kila anapoenda kwa madaktari wanampa dawa za kawaida kadha, mwishoni hakuridhika jamaa, kaenda yani hospitali kubwa, akasema hebu nifanyieni nani utafiti kwa nini kikohozi akiishi. Ndio umeona. Alivofanyiwa utafiti akaambiwa na kansa. La ilaha illallah. Haikuchukua nusu saa mtu kafa. La ilaha illallah. Na nusu saa haikupita jamaa kafa. La ila kwa hofu ile njia ile aliyoambiwa alivoletewa habari. La ilaha illallah. Umeona. Ilimuwa nusu saa hekuchukua jamaa alikufa. Na hali alikuja hospitali anatembea, kaondoka anatembea, yani anaenda anarudi maisha yake. Ni nini kikohozi tu? Subhanallah. Kwa hivyo khauf hatutakiwi, yani mimi ambao kinanisikitisha Sheikh Rashid. Watu leo hawana isipokuwa asubuhi kiamka hata umekuwa wallahi kuna rafiki yangu mmoja anasema nimeifuta WhatsApp kabisa. Nimechukia kabisa. Kwa nini? Anasema tuamki isipokuwa habari ya kuwa wamekufa 300, wamekufa 500, alafu naambiwa andalizeni sehemu za kuzika, za kukosha maiti. Yani hatutakiwi tuchukulie mambo kama kweli mtihani unakuja. Mwenye rehma yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutupa mtihani haipingani kabisa na rehma zake kabisa. Kwa sababu katuwekea zawadi kwa kila mtihani tunaupitia. Umeona? Lakini habari tusiziipe yani uzito kuliko uzito wake. Kushinda uzito wake. Naam. Kwa sababu tunatakiwa sisi katika kupitia mtihani kama hii tujikumbushe na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, na mwenye uwezo wa yani wa kutuepusha na kila kitu, mwenye uwezo wa kutuponesha hata bila sababu yote. Naam, naam. Unaambiwa corona au virusi hii corona haivumilii temperature zaidi ya 26. Tupo sasa hivi tunajiandaa kupokea 50. Naam. 50. Kwa hivyo watu waliokuwa wanasema wanachukia joto sasa hivi wanatamania vikaje haraka. Subhanallah. Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu katufungulia baadhi ya hikma ya mitihani tunayopitia ya joto ya kadha ya kadha, ili ujue kwa yeye Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu hafanyi chochote isipokuwa kina hikma. Naam. Sheikh Saudi, swali letu la mwisho katika kipindi cha leo, kitu gani au nasaha gani ambayo unaipa ulimwengu mzima kama na Waislamu na wale ambao sio Waislamu kupitia janga hili? Hasa tumeona kwamba watu katika dini tofauti tofauti wameweza kurudi kumuomba yule ambaye aliwaumba. Subhanallah. Naam. Subhanallah. Naam. Kwanza tujirekebishe. Allahu akbar. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotaja dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat. Sababu ni kuna watu. Naam. Naam. Kwa hivyo tujirekebishe. Naam. Corona imetuonesha mambo mengi ya ajabu. Allahu akbar. Wale walikuwa na icheka ghashwa na niqabu leo wamekuwa naivaa wenye sawa hiyo moja watake wasake. Sehemu nyingi zimefungwa za kimari, sehemu za wanaofanya za muziki, masehemu yote ya fasadi yamefungwa. Naam.
bali hata Sheikh Saud Samani hata wanasema hali ya hewa imekuwa safi. Imekuwa safi kwa nisba muayana. Subhanallah. Naam, naam. Na sio hivyo tu, kanufurahisha jamaa mmoja aliandika neno zuri, anasema ingekuwa hii virusi ina dini basi ni dini ya Kiislamu kwa sababu imeondosha maovu mengi sana duniani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na ni risale kwa walimwengu wote. Naam, risale kwa walimwengu wote kuwa kuzingatia amri Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kujiepusha na shari ya virusi yote. Leo naambiwa mtu yote aliyokuwa ananawa sana mikono yake, anaosafisha pua yake, anaosukutua mdomo wake, hawa ni chance ya kupata corona ni kidogo. Kwa hivyo sala, tunasali na udhu. Sawa. Na labda tumalizie kwa barua au message moja nzuri sana WhatsApp. Kwa kweli nimeipenda sana. Kwa dakika moja. Inasema kuwa leo tulivyokuja kuamrishwa tukae manyumbani tumejiona kama tupo jela. Naam. Sawa. Naam. Tumetamania maisha yetu yarudi kama yalivyokuwepo kabla na hali kuna watu walikuwa nalalamika na yale maisha. Sawa. Hapa ndio tumekumbuka thamani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yote atalala kwa amani. Ana afya zake na chakula japo siku hii. Kumbe ana neema kama vile kapewa dunia nzima. Aimiliki dunia nzima. Sawa. Umeona? Sasa leo tunatamania turudi hata ile hali ya dhiki ya kwenda shuleni, ya kwenda kazini. Tumejikuta subhanallah alazim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hikma na ilmu nyingi tumezipata. Lakini pia Sheikh Saudi, mimi nakwambia mpaka leo na utamani utamu wa kusali msikitini. Hakuna utamu kama huo Sheikh. Hakuna. Allah mtukufu akujali kila khair Sheikh, akumini rahma, vile vile atulinde sisi hasa tunaiombea dua nchi yetu na Waislamu wote ulimwenguni, na vile vile corona hii iwe sababu ya kurudisha watu katika fitra ya Islam, wamjue Allah, wajue uwepo Allah, wajue hakika wa uwepo wa Uislamu na kweli wa Uislamu na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweza kuwatia hofu watu kwa kiumbe ambacho hata kionekani kwa macho ya kawaida. Sheikh Saud, jazakallahu khair. Amin. Umefikisha na Allah mtukufu ajalie sisi wasikilizaji tuwe ni wenye kutekeleza yale ambayo mtufikishia mashaikh wetu. Jazakallahu khair. Tubta wa taba mshak wa tabawata min jannati manzila. Wa iyyakum. Alikuwa sisi katika kipindi chetu cha leo adhimu kabisa, wanaotafuta nuru ya haki, na mmeona katika kipindi chake Sheikh Saud Hashim vipi ameweza kuletea visa mbalimbali ambavyo wale ambao walikuwa wanaitafuta nuru ya haki hatimaye wakaipata kupitia mashaikh wetu kama Saud Hashim na wengine ambao ni wengi wanaofikisha da'wa katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu zangu waislamu, tumefika mwisho kipindi cha leo. Inshallah taala haya tukutane katika kipindi kipya cha wale ambao wanatafuta nuru ya haki. Allah njalie mimi nayo tuwe miongoni mwao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mkono kwa mkono, hadi pepo, hadi pepo.